mimi kitakala ni coordinator na kirefu chini za timu ya ndo na manyamanji. Kwa hivyo kaisa hii siku ya rero, kuziretenge za mafoyo, na kumala nguvu za umwenga wa mzichena. Aningala wafizu mapu za handani. Mimi sika hamanyire kala sikarisa maita. Wakati ofuna za handandugu ya yu. Yule mkubwa wako yule alifariki. Said. Yeye ndiye ringiza kaya mimi Said. Hii kaya hii. Fungira na kuya. Wabuzi sinza mwambia nyiwa. Pavula nguozo. Sika mare. Mana, zonku, kala una malawuzi ungire hondani. Unazarero. Unavula shati. Unazarero. Kuza karere robo yetu kaza haa kaya. Nakura razu. Tunasikizana. Unazarero. Kala una malawuzi kaya. Uze one hoari ozi kwa angiriyama. Unaza za rero, ukiza fika hii siku ya rero, undalala muzi kwa kala ni kwa, kala ni haha, edu muzi uozi. Zirongu ambazo zirena aso, undasifulo usike haa. Unyonda geruama ziwoge, use zironu kusuze, ulale, kukicha, unageruwa nguo nyiru zaidi. Ndiyo fishwa. Uhurenye kama, ayabe muna burana, naanza kwa mba haina fendeni. Na uka mwenga akale harombere na nimemtoa gumna kalala hii na kulola nyuma tamuze mngire hondani mna kresi ayafikara ndo mnaenda ongiri ya meza haria kanda mna kala hanaiwe ha ambaro ndabidi undarizunguka mara funga ukirizu unarizunguka riro na kisikino tamara funga ukirizunguka riro tamara funga ayafikara haho. Manake sisi hata muganga kala na ziki anda kutala za miri la mifungani. Wagi ukizungu hotu marigiza, unenda honda ndika. Nendoka ime kaiza, kweshi mwere jijimi angiri ya matiri ino naima, unanena dambizo zuzi. Na hauka. Wevo hana historia mbizo sana. Kama ulivyosikia basi mpenzi mtazamaji, Radio Kaya leo tumekita mizizi hapa Kaya Kinondo. Ambapo wamejikenda wote. Inasemekana kwamba ndio kitovu chao. Kote kule walikotokezea, walikuja wakagawanyana hapa, kama tulivyoambiwa kwamba hapa ndio pale ni jiwe ama ni nyungu iliweza kudidimia. Kuna chungu kilididimia hapa, ndipo kila Mijikenda akashika upande wake. Na kama tulivyosikia kutoka kwa mshirikishi mkuu, Bwana Tsuma, coordinator wa wazee wa kaya, ameweza kutuelezea kwamba hapa mahali ni mahali patakatifu sana. Kuna sheria nyingi sana zingine zinaogofya. Kuna maeneo mengine tumeambiwa lazima tutoe nguo zote. Lakini huko hatutafika, kalambua labda pengine ataenda. So hivyo ambatana nasi mpenzi msikilizaji ambaye unaifuatilia Radio Kaya kitovu cha moja wa pwani kupitia page yetu ya Radio Kaya Facebook, katika mitandao yetu yote ya kijamii kama ni Instagram, ni wapi. Tuko na wazee wetu hapa, tutaweza kuwafahamu na tutaweza kuonyeshwa jinsi ilivyo. Manake hapa ndio pale ambapo tuleza kugawanyana. Wakauma wakaenda kivyao, Wachonyi kivyao, Wakambe kivyao, Wagiriama kivyao, Wadigo nao basi ndo walisalia huku, sivyo? Adigo, Makibaki, Kuku na Duruma. Nimeelezea kwamba kuna ano Mhamairi, Werehana Bwana Muyeye, Wakala Nachi Airi, Mboze na Matezi. Matezi ndi ya reja la Giriyama. Mboze akisha la reha ngino sini anane mazobakia. Wele mbeyu. Iye, wele mbeyu. Lakini kashindira Giriyama fisho, Giriyama ni anji. Kwa visho manji, undakala unangapata hama na hana historia kali sana haha. Uwamba unahuturira kwa visho, usitoke. Hakikisha kukalona lolera kwanzira mwanzo, paka mwisho mana zehu, mana huhirika, makadime kuhasa. Kuko kungine la hunda kuna kwenda jiri. Kuna hasa haha. Kuna hasa haha. Lakika ungini kafungira, mana ungini kumitika. Chama na kuelezea. Tutaweza kuelezea, utakua na msikia moja kwa moja, kizungumza na wazee wenye pia watakua na tunawahoji moja kwa moja, watakua na kuelezea. Na ni kwa nini pia leo hii wamekuja hapa. Manake kama tulivyokuwa tumesha kuelezea hewani, sherehe za chenda ziko karibu, zinakuja. Kila mwaka tunasherekea hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 chenda kuwaleta Wamijikenda wote pamoja, tukaweze kujuana, tukashirikiane, tukaweza kutunga sheria zetu, tusaidiane, tuangalie vile tutakavyozidi kusonga mbele. Kwa hivyo usiondoke wala usibanduke. Sisi tumekita hapa mizizi tuweze kujuzwa, manake bado sisi tunakuwa. Mengi tulikuwa tuyajui. Kama mimi nilikuwa najiita Mijikenda najivunia sana, lakini nimesoma mengine hapa ambayo hata nilikuwa siyajui. Lakini sasa nimeweza kuyajua. Jamani, mwacha mila ni mtumwa. Usikubali. Kaya. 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 Sasa kuna kauli mbiu
ya chenda chenda. Ndio. Tukisema kaya kaya na umanyane. Hey, hey. Kaya kaya na umanyane ni chenda. Tunaenda, tunaenda, tuende. Sasa ni shughuli ya mzee Mnyenze ambaye sasa ndo mwenye mji. Niko naye. Kabisa. Kikuachana kufuru. Sawa sawa baba. Huku tumetoa viatu kama unavyoona, tumeshaacha viatu vyetu, hiyo ni sheria ya kwanza, lazima utembee mguu chuma baba. Hakuna kutembea na viatu mahali maeneo takatifu. Lakini kuna mawe. Sijahitaji. Mwezi dungwa na hivyo unahitaji. Eh. Ufanye chochote lakini ustaji. Sawa sawa. Ustaji chochote hapo ufanye lolote lakini ukitaja ndio utadhurika. Hai. Ni uoga mama. Ni hivyo sawa. Ni kawaida. Sio ana uoga ni hivyo. Kaya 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 Hiya azia yangu ati mtambura ukala mwenye chini wa balaza la zia pwani kaunti sita. Nimi nchamani kuwale, basi chamani ya Mombasa, mwandishi ya Taita, utisha la Kilifi, organizing ya Tana River, nimpokomu, koordinator Alamu, nimbajuni. Lakini nino chokwe dhano lero, nimeaze atumia kaya, atumia mizichenda. Kaya endes. Mizichenda kama chivyo hadisiwa kwamba mjeya ana mchewe mbozi na mateza ala na osimbaya. Akafika osimbaya kwenda vita vya mgara na mizichenda. Alafuna chimbira. Akachimbira kamara akweza mpaka wamu wago gweni. Akafika wamu wago gweni ya kala hiyo mateza anamana wana mimba. Nasa chambo ya ni mimba komu kende vuka. Ya chifuka chibakibo ndi wala po komu. Ndigo. Chibakibaya. Unanji na oba kiba mbaro baro. Ache tuwa charichi ache za chubu. Anambasi nukasegi anguwa mpaka dzuru kwa vuka. Ndi wana wasegezi. Atu wakala leo ngiri yama. Akweza mpaka kaya mangeya. Kauka mangeya atu wakweza mpaka changamwe. Changamwe ndibo ma tumbiri mwamba italiba tapanzovu. Tina chikubara ngomeni, titura gomelira, chamba ngome ya mizi chenda. Haka ukaema kweza mpaka kaya tsimba. Haka ukaya tsimba, akweza mpaka aliba kaya chinondo. Haona dibo, wana dibo basa na ziga. Hachamba hili, nondo ndia wemenya bano. Beba chingwa chinondo. Baka menya, sasavya chadzika, analora vila chereza. Hakeleza la ngiri ya mayagba, chifu nzika. Ndiyo yamba ikenda di, gomo. Yamba ni ya di, gomo ikenda chukura, diyo yamba ni mdi. Ya harwa, hila ngiri ya ma, chipandeche, ni choi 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 kwa vano. Sasa tuwacheza sikira vano, hiko, mpake kariatwa ya zengeru nyumba ya hiko. Ndiyo watu nani. Sino, chikara hiva, osi, alafu, ambiwa wikenyu fingo leo. Fingo, etikara, hatuwa hii ahamu, makuri ya mbena, na makuri ya mborofungo, na makuri ya zabe. Ndivo na mkuri ya kwekwe, na mkuri ya chizi. Na mkuri ya maku. Na mkuri ya chenye. Hawa vyolotu saba, chetuwa ahane, na rume ahamu. Sasa kare yu makuri ya mbena, diye mdide, lakini wakala mfarume. Katawala hiva. Akakala katawala,
yuma kulia fungo ananyanya swanudi zewu waihanku tano atitinza ngombe nyiro ndoko ne balezo na ngombe nyiro iba watinza ngombe nyiro na mbuzi nyiro achinya tuoth aliamba mimi ndo mdide wangu kanisamini iba mimi naona uka atakaje mimi na nirunge ambaye kataki na baki baba akauka uka gupurosi kuyamba ufungo achibia kaya fungo ila kaya fungo si fungo yemwe yeka mudzimba mze fungo achikalabala akalabala ndio akala akabyana twanje imedze chenda kala kula kuna tu saba iba digo achitwa twaje tu mdigo na mduru atuosa chikala kula ayafukwa tu kwende zimura kuganyana njana na akalima anamboya mami nokauma siuya chikavira lakini os ala hiba hiba aliyo bana na dzivuna kana mbao lakini midzichenda yose ya dzivunira bana vino kwenda tonangu makaya nafikino kaya ifwemu radio kaya kanza mimi ndiye kwende vugura mpaka njia namba makwere kaliba kwenda usana dzenga no mikichito cha kaya kama somesa tu mimi ndiye kwende vugura nafikiri mpaka sasa hizo nguo zangu kaya chini nazo za wakati huo afurana akedzano ano kwedza nyuma kwedza njirira vela mzino ano ya mama ndamtambukira chimara naona achikala hivyo mpaka chedza nangu anodama naona hasa mino namba kwanza karibuni anangu kwenda to kwedza venu kaya chinondo kwenda to kwedza hiva sona kuvuyani mlungu pate mesha marefu baba karambua tena kwamba karibu sana mama dama na kwamba karibu sana uno mudzi ochedza hiva dzimanye kama ndi wavako wona amizi chenda oh mino ndavoya bache kugoma kini ndavoya mavoyo ya chipengu ambago mavoyo ego na foyera medzichenda yose na na foyera pranizima na na foyera Kenya nzima manage sino kwedza kulo kafika kwamba kwa mene Nairobi ukaya miziya muna mba kuna corona lakini kwa bahati tuyipata kufika kayari gunduna bata kunyendeka corona ino tinadawa corona ino tutavya misikiti na chakoya corona tutavya makanisa na chakoya wana makaya chakoya ana mafunge chidemu cha mlomo afu atukute mikono ndiyo dewa lakini sona manye angu zamani kaya kutizemu kama hili ya zaiga azemu kaya mna mihimu muna mui unayuwa ngunga atukatisimba mizie katuwa ndani ya madzi gakunwa atukanwa na achia vyele hivyo gana usamarazi vimbonja nete maji lakini hino kamba tenada wani ushangaza na uchitaka kuvoya unogoma sirikani lakini vino kambuna vya tuachati ukavoye lero sino unavoya hivyo unavoya na Kenya nzima tuvoya na kama unavoya na sasa machiwa ino Kenya kare na amani kare nusarama viongozi yenu akare nusarama na sisi pia uongozi vizuri ukenda to baba kalambua na mayoda makweza hiva pamebe bayenu abdalali mnyenze lero namba anangu akedza hiva kaya chinono kukala kubarikiwa na barikiwe na barikiwe hino kaya chinono ndio ina tuose vino hano ni akaya rodio kaya kaya yenye ni hino hino rodio kaya kupata nguvu nipate kukala kungurume senande yungurume awana chehu anaehu anangu kupata nguvu maisha marefu napate yende amba yedama na kaindi alatana mutuye kubya kubwa kodziwana bi achibia kuna chidzumba tate senduru atisema matozi mvura kwa kunyana ganye sisi matozi kwa matozi mvura kunyana ganye na uti tseko na nganzi kuteka nteke sino vivi lero manangu akedza hiva yende amba nje tuya ndio gomba na mayi kama kubiana liye. Nkamba yu mwanangu na baba wangu chokwedza valero. Nkamba
Kuba sauti ya simba kunguruma nungurume. Nungurume. Kukana mwezi kuwana na hale. Na hale. Kukana mfuna chenda kuzimise na zimise. Na zimise. Na mwimu ya choko zaiba. Na voya. Kukeza salama. Kuya salama na uye. Na uye. Hatu wakeza na vyombo. Mba vivatenge zombi na damu. Vini wama gani. Vikone ya salama. Na kuhiza salama na fuhize. Sino. Kukeza zaiba karibu unie. Sino ndiswe nyibano. Na mumipia mwenye. Manage, msambi ya mwajeni. Kuna mizi kama na manyabinadi ya muka kila mwenye. Una fiyara nao. Anjina nyalona mchetu wa tanga. Anjina nyalona mjini yama. Anjina mtaita. Sakari ya mako. Na ye mwana ono uchife na nyalona kwa yao. Kanda uro wako. Jiwe hivyo kukona tuwa atapanyana. Lakini osu wanamboze na matseza wanamuyeye. Wanasingwa ya mwenga. Cheza wae mamenga, taka usiweka wae mwenga. Lakina kaitunia njini waga, njinafika paka tanga. Njinafika paka kuru. Magi ya wanjina hadigo, njina duma njina lula chisumo. Na wanjina lula jaguo. Na wachikuwa mumu maruru. Lakini suna manya, mizi chenda. Ndefyo lewa mizi chenda. Kwa hivyo, karibuni, anangu, na sino, chokweza ino. Ni rodio yeo ya kaya. Kaya. Rodio yeo ya kaya. Kaya inaangaza. Kaya nenda ze? Inaangaza. Mizichenda yosi? Kaya. Mizichenda yosi? Kaya. Ndani ya radio? Kaya. Zulu mainguni? Kaya. Zulu sana. Zulu. Kaya zulu? Kaya kaya. Kaya. Kaya kaya. Kaya. Sasa sino, ilano. Unavoya mlungu. Ausaidie. Hilo bala ambu aloriko. Hii korona kukana yuke. Na yuke. Korona kukana yuke. Na yuke. Mage sino, ino korona, tia kweza na hiku, yazi mukatu ya manyakola. Vino, ino korona. Ino korona kutatiza. Mba utakuna dawa. Dawa ya nchide mchamlomo na mazi. Vino, mazi ngaga. Eh? Yaga mazi, uchiga mwaga baba. Corona kumaikani magike. Ika nyanzima. Sisi kezi na corona. Corona kuangamika na yangamike. Yangamike. Na sino. Chokweza iba. Ukeza salama kuya salama na uye. Na uye. Na kuchigunana komizini. Tifike kwenda kuto salama nukute. Nukute. Komizini. Kwenda kutatu. Asengere kusikiza na sikizani. Sikizani. Ambaye kena kazi ranja wedu zinazana. Hala ambaye yanyubi yanyubi. Lelo kugirana na gbirane. Mino nkamba. Hata ya ambaye, kala kehana mjawu. Ibadi wa mambe pole bwana. Kala mbirisi. Lakeno mwane unu gbirane mkono. Kugirana na gbirane. Mwana nguda maketza. Ibadi asikira tu wanyona kura. Lakini kaya manya wao kaya. Vile nolwa keza wao mzini. Baba kala mbu wa keza wao mzini. Viva jinatishi ungumuze kwa yamba. Sino ulawe uka ya chinondo. Ulawe uka ya chinondo. Kusikika ni masikike. Yo sauti ya kaya yehu. Kusikika ni sikike. Kusikike. Kwa kumakwe hii. Unda amba. Makaya gosi. Miga mezichenda. Gasifiwa. Mageti yaza kaya marumu. Yaza. Lodi yo kaya. Kaya fuemu. Naona. Yadzenga. Mezichenda yosi. Umenga wa mizichenda. Kaya yehu, rodio yehu kaya. Kupata nguvu kunguruma na yungume sana. Yungume sana. Hiyo rodio yehu, wana yehu, achigomba. Hata kama ache mtu na mrume milo. Kufuguka, nufuguke. Nufuguke. Hana yehu. Bamunga na mwimu chokweza vana. Osini, kukaiwa, kuyosaraba nubiye. Na ino mizichenda kugirana, ni girane. Ni girane. Uranji na managa namba. Hiyo mizichenda. Mila, lakini tamanya kama ninti, anamba mila. Mizi chenda si mila, inaenye. Ninti. Inaenye. Nemuji. Yosi nikari kumanya mizi chenda kumanya nimanye. Nimanye. Yosi nikari kugoba, kaya ufwemu, kaya radio, kaya kuyi ugoba na yugobe. Yugobe. Kujisimu na yishimu. Yishimu. Simirani, chisimira, ulonda vizo, vivyo, mambadzara, kuchigomba, simirani. Hai. Baba kana mbwana kukaribisha ugombe machache mwanangu. Uramuse babasi. Alafu visemayo na yalamusa nolubasi.
Chenda chenda. Kukaribisha kufika hatuza haha ure unaenda kusikira kama mimi ure naenda kusikira na ure simanya siku yani ndafika lakini na shukuru naona koma nazo siza kubali kukala huze rero ndo maana huza fika manoro wakati mwingine fapanga lakini kafika lile ela koma zenye zikamba hapana anangu na mazema lole mudzi wao hiko hayafasho mavitabuni yangu primary secondary takuko huko kwenda lakini naenda kunena hewani naenda kunena tu kila siku kuna kaya ngiriama kuna hiyo ngiriama ya bandika huko kaya kinondo lakini ure sidzona na matso rero dzona na matso na manchi mzaganena mudzahasa kuna shukuru kwa mavoyo na naamini kukala madza sikiro sini ya otembo dzina matsezi kwa mariko pia nao manatseka. Kwa vijo, kumala kuhubariki na mahubariki. Mahubariki uwe mwenye. Kumala kusikira mavoyoge huna masikire. Masikire. Ao sina mbo mandakala managa, ukuko nao, manapanga mai mai, haya sino kuhuna dambi natu. Ela huna huma kumaka zombo hereba bazisho nena. Makifika kuko beka kuka zumba kako. Naka tundule goma tosi gambole. Kumala kwa piga na ya pigi. Na pigi. Huna shukuru sana na huna zide kuendera kushirikiana herere dokai. Kaya kaya. Mimi kwa mazina naifa Tsumanza Ikombe. Mimi ni mratibu wa atumia kaya. Na rerufu zire haha hususani ni kuika msimamo wa mizichenda. Kuika uro imara kwa sababu safari yanza na kuza gumeraha. Fuzire fuzire voya baraka kwa mulungu. Haha atumia huu anji urumaza ukifoya baraka haa. Fuzire kisha ni hali ya kutangira siku muhimu sana ya chenda chenda. Tare chenda mwezi wa chenda ni siku ya mizi chenda. Na funamba mizi chenda o si mario Kenya na hatu si mario. Siku ya chenda chenda mayeshimu mafale kimila. Hata kala uwe Nairobi, kisha ula muse kikwenu. Unene kikwenu angalao yosiku mwenga, yosiku ya mizichenda. Uvale kikwenu na angalao nene kikwenu. Manafu na manyakuna uzungu mungi sana na Kiswahili vinenderera. Be angalao yosiku iyo uzimanyishe ukaleo mizichenda hao turiho. Usivale kare tu, kisha kunena na kuonene kikwehu. Bavi yofu na malafugumishe vijo kwa sababu fukiricha mila. Vijazi vinagamika. Na kwa kunena ujeri madili gamila ndoga na reha upendo. Kufikira sai, ahoma nangamika kwa sababu kuricha madili gamila. Kwa vizyo kaiza mavoyo garero, fuzire voya kwa kukaribisha chenda chenda, na chenda chenda indakala kuroma garini culture, kwa sababu yotaratibu wa mambo ga serikali kukala atumasipusanya neanji. Kwa vizyo vilongozi mandakuza mandanena kwa niaba ya atu. Kwa hivyo mandio kuza ni kidogo, lakini funa mahala kamari kukala kila mwenga hondi ukala vale kikwao, ili manjikana kukala siku hiyo, fuza yenzi na fuza ikubali na fuza yeshimu. Kwa hivyo mizichenda nyosi atumuriho, mutambue kukala kuna umuhimu wa kuzimanya urikombola. Sindakala na manjini gago, hafu kaya kinondo, na hando henye barakazo usi fuzire zihala, na funa mkaribisha kaiza chenda chenda rasmi, ili kila mwenga fushereke jumula siku hiyo bomu.
Amen. Mwasimba, mwasimba, ngurumani. Mwasimba, mwasimba, ngurumani. Mwasimba, mwasimba, ngurumani. Similani ya Mizichenda. Simame akaya. Similani ya limama. Kisimila. Vizo. Vi. Tunukio mbizo. Ya mfano wa jaziehu warohua. Kwamba hakika mfayehu na jivuri chao ni hazina yehu. Haa ndiyo hekwa hazina ya Mizichenda. Mwyeye bodi na machezi. Na vero jikuza kwa ika mwanzo wa zina chenda chenda, tarehe chenda, ambao indakala kuidinisha mila mtamaduni huko kuko, kuko magarini. Rero unatukuza kaya chenda kwa makaya chenda na rodio yehu kaya chenda. Unambera sana bokala kukaiza mimi mstendike ngambeo, masinu wa chiamani, Bwana Mnyenze na kodenita wangu na ndugu zangu wote na nangu wote ambao huwa kwa moyo safi na baraka. Kwa machache mlunga wase. Similani. Hai. Similani. Hai. Similani. Hai. Isimila. Hai. Vizo. Nabine. Vi. Nabine. Kaya kaya. Kaya. Kaya kaya. Kaya. Mama angu kukala kukule na kule. Na kule. Zulu. Na babangu kukule na kule Zulu. Na kule. Zulu. Kule. Santa. Huo ni upendo wa umoja wa Mizichenda. Selemani ya alas. Mambo sema. Eh? Hai. Kwa vijo vikara. Natosha mzee. Ini shughuli ambayo ndio kuzikalana hiyo. Na afu namba radio kaya karibuni. Pengine kala kuna kala na masumuriro. Ngine mtakwenda kuria kwa sababu hii ni sehemu ambayo ya kushilia. Ndio kaya kulu zaidi, ndio kubwa baba, hii ndio mwanzo ndio aliweka hiyo maneno yao. Ari hapo kenga mbeo baba, nataka pale tukenda pale tukikaa kuna kitu kimoja ambacho tutazungumza kwa ndani na Rihe. Na Rihe tukubaliane Rihe. Hai Jalangu ni stendi kenga mbeo, kayaribe. Kule, ni mbari yangu, ni mbita. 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 Kwa hivyo, FM ya hivyo kayaribe, kayaribe, stendi kenga mbeo, mbita. Na hee ndi ambaye ni coordinator wa chama ni mdogo. Chama ni mdogo, sawa sawa? Oh, no, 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 no,
Hii leo ni siku muhimu sana tuko kaya Kinondo na ni katika hali matayarisho ya chama chetu. Na kwa kusema kweli tunashukuru wasichana wetu wale Chendachenda ambassadors ambao sasa tulikubaliana kuwa watembee ili waweze kutoa mwelekeo kuhusu mambo ya msichana, kulinda msichana. Kwa hivyo ni vizuri pia tunataka waweke mwongozo mzuri. Vile wanavyotembea tujue kabisa kiongozi ni nani na utaratibu wao uko namna gani, kwa sababu tunataka ile heshima ya wasichana iwe itakuwa ile heshima ya wasichana. Na pia tulisema baada ya kuwa wamefanya wamepewa zawadi zao, manake siku hiyo watapewa zawadi zao hapo hapo Kwale WS. Tunasema hiyo shughuli ifanyike asubuhi ili waweze kule kuja kuungana na wazee waweze kusherehekea pamoja. Kwa hivyo sisi tunasema ile heshima ya wasichana, kama kuna uongozi ni wakuhusu ni wakina mama, tunataka waende wakina mama waonekane wenyewe wanaenda. Lakini kukiingia wakina baba wakiwa wanashirikiana pamoja halafu hakui na hali nzuri ambayo watu wanaelewa makosa. Manake huo ni mjadala ambao tumeulizwa hapa wazee wakae. Kwa kuna katika ile safari wale wasichana kuna wengine wametengwa. Kwa hiyo tunataka wale ambao walianza ile safari kuanzia mwanzo waweze kuwakilishwa. Wote ambao walitembea na walianza kuanzia wale ambao walianza mwanzo waweze kuitwa wote, maana wanatakikana na wazee waje wapewe baraka. Kwa hiyo hatutaki yeyote awekwe nje katika wale Chendachenda ambassadors. Kuanzia wale ambao walianza mpaka wale ambao walimaliza. Maanake shukurani inapewa wote. Kwa hivyo tunataka hiyo mipangilio, na pia tunatambua tulishirikiana kugawanya barakoa na tunataka wazee waje wapatie baraka zaidi, ili tunaotaka ni ule msingi wa kuhusu mambo ya kimiji na umoja usiweze kuvunjika. Kwa hivyo hiyo ni kauli ya wazee wa kaya ambao wamesema ile Chendachenda ni ya kuunganisha, na hata kama mwingine atasherekea mahali lakini pia aweze kutambua kuwa wazee wa kaya ndio ambao wako mstari wa mbele kuunganisha wa Mijikenda. Ambao hiyo mtaongea si siasa, lakini sasa sitaki kuvunja. Na isisemekane mimi nataka kukosana na kina Kadege na kina. Angalia na vitu ambavyo vimetokea, maana ikiwa muungano wao ni kwa kusema wale wasichana badala watu ni vizuri wa badala na kutumia vibaya. Chiki dama, dama, amba uzairi zina na manso, atuele zero kusu. Halafu, kuna kitu kingine ambapo hapa mko nataka mchukue. Kuna yale majani. Majani. Mwavicho. Ndio. Teule mzee ende kuchukua yale majani yale ya dawa.
Kuna huyu na maja unaipa hii mayangu niko hapa lakini aga uzagero gara mwingine gahi yangu natafuta yale yakaya kama yakaya mwingine yote yakaya hii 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 ni dawa muhimu sana zote hii miti inatoka hapa ndani hii hii kwa pekoja moja kwa moja zile zile nilizotoka kaya tayari eh ino ino nyingine re unda gero sababu nimeji genya hebu ukatie kalambua naye kidogo kalambua shika dama be dama na kwa babu naangalia kama iko hapa yangu basi sasa angalieni nataka niwaambie mnafanya vipi hilo zalipata hiyo pia wataonja sasa fanyeni hivi chukua hili hili jani fix hivi fix lote kidogo chikicha kama umechikicha umemaliza uchamaliza ha hai enda vina ndoko vuha ikapulan vuha dawa ya corona vuta hii baba hii basi hii baba na we ro vuta kama una mafua kama una nini natoka yote asilia huu nao sasa sasa huu ni wa baraka huu ni ule wa kusaidia digestion kama umekula chakula yote ambayo mbaya hii sasa ufimbe ufimbe kalambua hii ni ya kuleza gandifika naona na kuvuka hii ni ya kutafuna hii hii ya kutafuna lete bena relax kila kitu hii funa kama armiza ina kasi yata bendo na side digestive hiyo vizuri sana alaji kila kitu nitakupatia babu bempa funa kama armize ni dawa ni dawa meno kamari kalambua afuna dawa zilizokuwa zikitumika zamani enzi hizo hii sasa ya mafua hii inatoa gas kwa tumbo huu kazi yake kwangu mimi na utumia mara mtatu hata dawa nyoka hata nyoka inaweza kuluma haka nyoka chiruma nyoka usagele meno ganyoka sasa kuluma hiyo sasa na chanje watu nitaita unasiliga oo lakini huu pia nyoka huu mama huu ule ya fisiki lakini pole ndio ile nyumbani nikisii na robo chapashoka sasa ukajena mimi hutumia huu pazi naona ifati kota wongo nataka kota wongo kota wongo alafu uno sasa hiyo hiyo ndo kata reza yuzi ndio mkota wongo mkota wongo ni kota reza reza na reza si unaona paka ile na ril reza kesho kesho pengine no na mposo na mimi okay tunaweza kufanya camera na banga kuna zingi kuna na kalamanga kuliko waitaje hebu sikizeni jina lake zomba huwe wa msharifu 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 zomba ala tena mama mama huu kama una ati wasiwasi mimi kitafuna sari sayo mama waje kuna nini kitwa mkono kwa hivi hata kama kuna nini juzi kwa polisi mmoja kule kaita na DC mzee stendi ambaye mkatengeneza kana mwaga mwaga kwa kisha kisha mama mimi ningesema nana hii nyu sasa Hata toka kwa sana blume. Uchua funi. Kwa kitandani kalo zangisa mche mungine. Bega roma koso. Hala uzo. Okay. Ani baba imze. Mupenda mbe mupenda. Mbiza. Ha cheki yu na yu. Mbasa sina wu. Na mbegu yake ni ilo koja tayari. Una mera jibu. Roma taka. Na vera tembe unakula nafika. Ndio. Hapa sana vera tunaruwa ndio kabiro kwa sana. Mama lakini huo ndio atafunga. Ndio kumja singi. Jo kuta. Sawa baba. Ujo pande. Tafuna mwanafunzi.
Kuna mwingine anauza ni muhiwani dama ho. Mweleze. Huu ni msharifu. Huu ni msharifu. Na huu. Huu ni msharifu. Na huu ni mpani nini? Ne. Mfukawongo. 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 Hii inaondoa mafua hapo kwa hapo. Hadi nimeambiwa nijaribu. Hii hivi. Ufanye hivi. Una Mwanamke unanyoka kabisa. Elimu lakini
tutambiwa wazee ni wabaya. Mimi kidogo nashukua. Ndio. Nikuja hapa kuna chini mkubwa wangu achiwa. Kwa mzi kwa chama ni mambo. Kwa hivyo mamangu wanangu ngurumenyu huko kaya. Asante baba, asante. Asante sana. Ndio hapo basi. Miti ndio hii kama ulivyoiona na si hii peke yake. Miti iko mingi sana. Hapo ndani kama tulivyokuwa tumewaelezea. Naam. Tuko katika kaya Kinondo. Na tumeweza kuelezwa mengi sana kama ulivyokuwa umefuatilia. Na tumeshilia hapa kwa hizi dawa jamani. Dawa kwa kweli sio mchezo. Hii hapo unaiona imeambiwa ni mto uongo. Msuka uongo. Hakika inasuka uongo. Yaani akili yako kidogo utasikia manake iko na ile kama menthol. Yaani ukiweka hapa kama una mafua yanakuondokea. Ama sivyo mpiga picha? Kweli kabisa. Piga picha amekubali kwamba ni kweli. Na hii nayo ina mambo mengi Msharifu, inaondoa gas kwa tumbo, inakusaidia pia mambo mabaya mabaya nini, mambo mengi sana wasiwasi kila kitu. Mbona mnateta teta? Dawa ndio hii. Jamani dawa za kienyeji ndio hizi. Alafu na mwaga mwaga pale. Umeambiwa kuna mti hapa yani hata kama pengine mguu umevunjika vunjika. Huo mti ukishaekewa dawa yake basi unanyoka tena. Pa! Hapo kwa hapo. Jamani tuenzi Kimijikenda. Tuhakikishe kwamba tunafuata utamaduni wetu, tuache kwa watumwa. Manake hii ndio asili yetu. Hapa ndipo tulipotoka, hapa ndio pale nyungu ulivunjika, huku ndo kwa wazazi wetu, Muyeya, Mboze, Matezi na ndipo sisi Wamijikenda wote tisa tukaweza kuzaliwa. Kwa hiyo tunaendelea kudumisha basi Mijikenda wetu na haya yote ni katika matayarisho ya ile siku ya chenda chenda ambayo itakuwa inafanyika tarehe 9 mwezi wa 9. Na kama ulivyoarifiwa basi watu watakuwa kule maeneo ya Magarini Culture kule Gongoni. Kwa hivyo kwa sababu ya hili janga la corona tutaendelea kufuata sheria zilizowekwa na serikali. Kwa hiyo watu watakaofika pale basi hawatazidi 100. Kama tulivyoarifiwa watakuwa ni kidogo, lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo tazungumziwa pale na viongozi ambapo tutakuwa tunaendelea kuunganisha Wamijikenda. Viongozi wenyewe wamesema lazima watu waenzi Umijikenda. Kwa hivyo usikose kuungana nasi hiyo siku. Na zaidi ya yote endelea kusikiza redio kama nake kila siku tutakuwa tunakupatia habari, tutakuwa tunakuelezea mambo yanavyoendelea, mipangilio kama ulivyoona wazee wetu wa kaya wako hapa karibia wote ambao wameweza kuja kukaa wakaanza na maombi kuweza kuiombea ile siku kutoka pia kwa wale watangulizi wetu ambao waliweza kuhakikisha kwamba tuko hapa ulimwenguni. Kwa hiyo basi mimi ninalokusisitiza ni kwamba hakikisha hiyo siku umevaa Kimijikenda. Umeambiwa hata kama uko wapi, hata kama uko Ulaya, vaa Kimijikenda. Hiyo siku mimi nitakuwa nimevaa hando langu kama kawaida dama. Sitoliacha nyuma. Nitavaa hando langu, mtoto wa Kigiriama, nitakuwa nimevaa Kigiriama halisi halisia. Ukitaka basi utaungana nasi tena pia kupitia hapa hapa kwenye mtandao wetu. Unaingia kwenye page yetu ya Radio Kaya Facebook na tutakuwa pia tunaenda moja kwa moja pia katika kituo chetu Radio Kaya katika masafa yetu yote 99.7 maeneo ya Malindi na viunga vyake, 99.3 maeneo ya Mombasa na viunga vyake, 94.9 kule Voi, Kilifi, Lungalunga kote na pia wale wa 88.5 maeneo ya Lamu. Usikose, usikose, usikose. Tutakuwa na hawa hawa wazee wetu pale. Wataomba tena. Wamesema wamekuja hapa kutokomeza corona. Manake kivyao wanaamini kwamba si kwamba corona haina dawa. Ila tukipeleka maombi kwa pamoja kwa Mwenyezi Mungu atasikia kilio chetu. Na ndilo jambo alilofanya hapa kwamba wamehasa tuweze kusikika, corona tuondokee na tuweze kuwa tena huru. Manake wamezungumza na wakasema hapo jadi kulikuwa na magonjwa kama haya. Lakini haikuwa inawapeleka vibaya kwa sababu walikuwa wanaamini na imani yao ilikuwa inawapeleka vizuri. Walikuwa wanakuja wanahasa na watu wakishapewa ile dawa kinywa basi yale magonjwa yanaondoka. Na wanasema upo ugonjwa ambao ulikuwa unafanana na huu. Wenyewe wanasema ulikuwa unaitwa kivuti. Kwa hiyo tuendelee kutii zile sheria lakini tujue kwamba pia mwachamila ni mtumwa siku zote. Mimi nishapewa dawa zangu. Nimepewa dawa mafua iko hapa.
Na kwa kweli sio mchezo, hili jani ni dawa ya mafua sio mchezo. Manake nimejaribu, hii dawa ni dawa ya mafua. Na hii hapa pia kati ya yale magonjwa yote ambayo Mlinzi anasema ukikosa kuniletea dawa, bwana Mlinzi anasema nimpelekee dawa. Nitakupelekea lakini baba akinipa zingine. Manake hii uongo siganyi. Hii dawa sitaganyia mtu, manake kwa kweli ni thamani, ni kama dhahabu. Na kuipata pia ni lazima uje huku. Kaya Kinondo ndo uweze kupewa. Sasa kwanza kama hii hapa, imeponi msharifu. Huu msharifu nakwambia dhahabu si mchezo. Alafu usione hivi hivi. Usione mpiga picha amejaribu kutafuna. Umetafuna? Unasikiaje? Kambe natafuna kitunguu. Na ni miti ambayo wazee wetu hawa wakale wanaitambua. Sisi hatukuwa tunajua. Kama mimi sikuwa nafahamu lolote. Lakini leo hii nimeweza kuonyeshwa baadhi ya zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika zamani. Na kwa kweli tumeona ni kweli dawa zilikuweko. Kuna mti, nimehesabiwa nikaambiwa mti huo. Hivi sasa kama una upungufu wa damu, unaenda hospitali, unatibiwa pale, unaongezwa damu, ama unapewa matibabu na dawa ambazo zitakusaidia kurudisha damu. Lakini kuna mti, nyakati hizo, wanasema ndio ulikuwa ni wa kusaidia wewe kurudisha damu yako. Tena haukuwa unachukua hata siku tatu. Damu yako imerudi vile vile. Kwa hiyo nadhani tukiendelea kuenzi Kimijikenda, jamani, tutaweza kuhakikisha kwamba tunayajua yale yote ya kale, tusiache utamaduni wetu ukapotea. Hii ndio fahari yetu. Na sisi kama Radio Kaya tunahakikisha kwamba basi hilo tunalitekeleza kwako wewe na hata vile vizazi ambavyo hivi sasa vinenukia. Maana kwa sasa watoto wengi hawajifahamu mizizi yao iko wapi. Hawajui kabisa walikoanzia. Sisi leo tumeweza kujuza na tutawajuza na wengine na tutahakikisha kwamba basi watoto wetu wanakuwa wakijua kwamba kweli wao ni Wamijikenda na utamaduni wao ni huu. Asante sana kwa sasa. Mimi basi nitakwambia kwaheri, maana kuna mazuri mengine hapa na yafukuzia. Kisha mtaweza kukujuza baadaye.